Inayofuata sasa ni homilia kutoka kwa Baskofu. Wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nia ya misa hii ya leo ni kwa ajili ya kuombea vijana wetu ambao watapewa daraja ya ushemasi. Tunawaombea Mungu awaimarishe na kuwastawisha katika wito na utume wao, hasa wanao watakaoanza leo kama mashemasi. Injili na masomo yetu ya leo yanatuelekeza kwenye huduma kama hiyo ya ushemasi. Masomo yetu ya leo, hasa somo la kwanza na somo la pili, yana ujumbe unaofanana. Somo la kwanza na somo la pili limetupatia ujumbe unaofanana, yaani hitaji la watumishi. Kumekuwa na hitaji la watumishi wahudumu wa kiroho, lakini pia masomo haya mawili yameonyesha wahudumu hao au watumishi hao waweje. Wahudumu au watumishi hao waweje? Somo la kwanza limetuonyesha hitaji la wahudumu na likataja sifa tatu au likataja mambo matatu ambayo mhudumu anatakiwa awe nayo. Kwanza ni hekima, pili juhudi, tatu maarifa. Kuwepo kwa hitaji la mhudumu kusilete mhudumu asiye na sifa. Kwa hiyo lazima wahudumu hao wawe na sifa zinazotakiwa ili kukidhi huduma au mahitaji yale yanayokusudiwa. Kumbe hekima, juhudi na maarifa vimetajwa katika somo la kwanza kwamba ndio sifa za muhimu sana anazotakiwa awe nazo mhudumu. Na somo la pili likaongezea sifa nyingine tatu
au mhudumu au mtumishi huyo anahitajika awe ni mtu mwenye sifa njema. Awe ni mtu mwenye sifa njema. Pili, awe ni mtu wa imani. Na tatu, awe ni mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Ndivyo tulivyosikia kwenye somo la pili wakati wanachaguliwa wale mashemasi saba. Kwamba kulikuwa na hitaji kwenye jamii huduma za kiroho. Lakini pili, hao wahudumu wawege wawe na sifa hizo. Sifa njema, imani na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tatu jumlisha tatu ni sawasawa na sita. Sifa tatu za somo la kwanza kujumlisha sifa tatu za somo la pili unapata sifa sita ambazo mhudumu anatakiwa kuwa nazo, mtumishi anatakiwa kuwa nazo. Na ndio tunatarajia leo kutoka kwa hawa wenzetu watakaopewa ushemasi leo. Sifa hizo: hekima, juhudi, maarifa, imani, sifa njema na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hilo ndilo tarajio letu tunalotarajia kutoka kwa ndugu zetu tutakaopewa ushemasi siku hii ya leo. Kabla sijaanza mahubiri hapa, mliitwa hapo mkawa na swali au kukawa na ombi kwanza kabla ya swali, kwamba baba askofu ameomba awape daraja la ushemasi au ndugu, na askofu akauliza swali, je, wajua kwamba wanastahili? Aliyekuwa akihusika na maswala hayo akajibu kwamba baada ya kuwauliza watu na kupata ripoti, basi hawa ndugu wanastahili. Nami nikatoa tamko la kuwateua hawa ndugu zetu kupewa daraja la ushemasi, na watu wakashangilia, wakafurahi, wakashangilia hata kabla ya kusema tumshukuru Mungu. Ilitakiwa kujibu kumshukuru Mungu halafu ndipo tunashangilia. Basi hatua zote hizo zimethibitisha watu wameulizwa, watu wanaosifa wameulizwa habari zenu, na ikaonekana kwamba mna sifa hizo zilizotajwa katika somo la kwanza na la pili. Watu wenye hekima, watu tumeonyeshwa jinsi Yesu alivyowachagua wafuasi wa wanafunzi wake. Yesu aliwachagua wanafunzi wake hao, na kwenye mstari wa 20 tuseme sura ya kwanza ya Marko mstari wa 14 hadi wa 20 ndipo tunaona Yesu amewachagua wanafunzi wake. Mstari wa 20 unasema, mara akawaita wakamwacha baba yao Zebedayo tumboni pamoja na vibarua wakamfuata. Hawa ni baadhi ya wale wanafunzi wa Yesu ambao Yesu mwenyewe aliwachagua. Lakini kabla ya kuona hili swala la Yesu kuwachagua wanafunzi wake wa kwanza wale, kabla yake ukisoma kwenye Injili hii sura ya kwanza utaona kwamba Yesu alitoa kwanza tamko lake la kwamba alipoanza kazi yake ya utume, Yesu alisema tubuni
na kuyamini injili. Etubuni na kuyamini habari njema. Sasa ninapenda nizungumzie kwa kifupi kuhusu maneno haya. Ninaacha kidogo habari za Yesu kwa kuchagua wanafunzi wake wa kwanza. Nitaelezea habari za hili tamko la Yesu, tubuni na kuiamini injili. Yesu alisema wakati umefika na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini injili au habari njema. Mimi nitazungumzia kwa kifupi maneno haya matatu. Tubuni, la kwanza kuiamini, la pili na tatu injili au habari njema. Kuhusu tubuni, toba. Toba maana yake nini hasa? Toba maana yake Wagiriki walitumia neno metanoia. Metanoia maana yake ni kugeuka. Kama ulikuwa unatazama huku, sasa unageuka kabisa, unatazama huku. Kama ulikuwa unatazama kule, unageuka kabisa, unatazama huku. Toba yani mabadiliko. Lakini mabadiliko hayo au kugeuka uwe ni kuzuri, kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri. Yaani unageukia, unageuka, unaacha kule ulipokuwa unatazama ambako ni kubaya, unageuka, unatazama ambako ni kuzuri. Ndio maana ya toba, yaani kufanya mabadiliko yaliyo mazuri. Mimi nilipokuwa mdogo, nilipokuwa mdogo kimo kama cha miaka 9-10 hivi, nilifanya jambo moja baya sana. Mama akanipiga kipigo cha uhakika. Sasa wakati alipokuwa ananipiga mama, mimi nilikuwa nalia. Na jinsi alipokuwa anaendelea kunipiga, nilikuwa naongeza kilio. Nilikuwa naongeza kilio, si katika maana kwamba nafanya toba ya kosa lile nililotenda, ila nataka kuonyesha mama kipigo hiki ni kibaya sana. Yaani kinaniumiza, unaniumiza. Yeah. Yaani kama ukiona mtoto anaelea hasa, unaweza ukaona yaani maana ya kulia mtoto. Analia. Yaani kwa nalia, alafu jinsi alivyokuwa anapiga naongeza kilio, yaani kuonyesha, yaani naongeza kelele za malalamiko kwamba haya mapigo ni makubwa mno. Ungenipunguzia mapigo haya mama. Lakini kilio kile na kuongeza kilio hakukuwa na maana, kuna maana kwamba mimi niko tayari kubadilisha ile jambo baya nililotenda. Nilikuwa na mwambia, yaani kulia kwa nguvu, nilikuwa na mwambia mama acha mambo ya kumpiga kiasi hicho. Sasa mama akaniuliza, wakati naongeza kilio na yeye anaongeza mapigo, mimi ni mama akaniambia, umetubu? Mimi hilo swali sikulipenda. Sikulipenda kabisa hilo swali. Mimi tatizo langu ni kwamba kwa nini nampigia na maana mabiki makali? Sasa unaniuliza mambo ya kutubu hiyo baadaye. Umetubu? Mimi sikujibu, naongeza kilio, akaongeza mapigo. Bado anaendelea kuniuliza umetubu? Sasa mimi nikaona kumbe kuongeza kilio hakuna faida. Faida hapa ni kusema kwamba nimetubu, ili kipigo kiishi. Nikamwambia mama nimetubu. Kwa hiyo basi atalipiga mapigo ya mwisho. Alafu akamaliza na akaniambia, ukirudia tena utakiona kilicho mnyoa panga shingo. Basi sasa nataka kueleza maana ya kufanya toba. Toba ya kweli maana yake utoke ndani,
uonyeshe mabadiliko, na mabadiliko ya kuacha mabaya na kutenda yaliyo mema. Kwa hivyo ndugu zangu, masomo ya tarajio kwa leo, mkawafundishe watu kufanya toba ya kweli, kawaelekeze watu katika huduma zenu mtakazotoa, basi ni kuwaelekeza watu waweze kweli kufanya toba. Ni jambo jema watu wanipatanishe na jirani zao, ni jambo jema watu wanipatanishe na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kazi yenu wa hudumu wa kiroho, mashemasi. Jambo la pili ni kuiamini, kuamini, tubuni na kuamini. Kuamini tunaweza kusema kwa maneno mengine, pointi kubwa tatu. Ya kwanza, kuamini ni kufuata yale mafundisho ya Yesu ambayo ametufundisha kuhusu Mungu, yaani kuyasikiliza, kuyasoma na kuyaelewa na kuyafuata yale Yesu aliyotufundisha yanayomhusu Baba yake. Hiyo pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili ni kuelewa upendo wa Mungu kwetu sisi. Kuelewa upendo wa Mungu kwetu sisi na kutambua kwamba Mungu anatupenda na atahakikisha kwamba sisi turudi kwake. Hilo jambo la pili katika kuamini, yaani kuelewa kwamba Mungu anatupenda mno na anatamani sisi turudi kwake. Hiyo pointi ya pili. Pointi ya tatu sasa iko upande wetu sisi, jibu letu kwa Mwenyezi Mungu, kwamba tunaamini yale yote ambayo Yesu ametufundisha juu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pili, tunaelewa na kufuata tunaelewa kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda. Lakini la tatu ni kwetu, kwamba sisi sasa tunawajibikaje kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu huyu ambaye anatupenda, kurudisha shukrani zetu kwa Mungu ambaye anatupenda, sio kwa maneno tu, bali katika maisha na matendo ya kila siku, katika matendo, maneno na maisha yetu ya kila siku ya imani, yadhihirishe kwamba kweli tunaamini, kwamba sisi kweli ni waamini, hata wale wasioamini wakituona waone kwamba hawa kweli ni watu wa Mungu, hawa ni watu wa dini. Ndicho tunachotegemea kwenu mashemasi watarajiwa, kwamba mtafuata yale ambayo Yesu ameyafundisha kuhusu Mungu, kwamba mtaelewa zaidi juu ya upendo wa Mwenyezi Mungu kwenu, na tatu, kwamba mtajibu kwamba ninyi mmeelewa kweli kwa matendo, kwa matendo yenu ya imani, kwamba kweli tunakurudishia Mungu sifa, shukrani, utukufu na sifa, lakini kwa matendo yetu tunaonyesha hayo kwamba sisi ni watu wa shukrani kwako. Sasa ni kazi yenu ninyi mashemasi kuamini hivyo na kuwafundisha watu waweze kuamini hivi. Hilo ndilo jambo la pili kuhusu kuamini. Na la tatu, kuamini habari njema ya tubuni. Nimeeleza maana ya kutubu na kuamini, nimeshaeleza maana ya kuamini. Sasa habari, kuamini hiyo habari njema. Kuamini habari njema, habari njema ni ipi?
Habari njema ni ipi? Pointi ya kwanza, habari njema ni lazima kwanza hiyo habari hiyo ni ya ukweli. Hakuna habari njema ambayo ni ya uongo. Kama habari ni ya uongo, kata yangu imeshaondoa sifa ya kuwa habari njema. Kwa hiyo habari njema hiyo kwanza ni ya ukweli. Ukweli ni uhusiano uliopo kati ya neno linalosemwa na kitu kinachosemwa. Waswahili wanasema ukweli unauma. Watu wanapenda kudanganya, watu wanapenda kudanganya. Yaani anajisikia raha kila kudanganya. Lakini kwa asili yetu sisi binadamu hakuna hata mmoja anayependa kudanganya. Na ukimwambia kitu moja swala kwanza kwa kweli. Ni kweli. Yaani unataka apate haki ile ya kuambia ukweli. Kwa hiyo ukweli ndio unaotuweka sisi kuwa huru hata kama unauma. Kwa hiyo mashemasi natakiwa kuambia watu ukweli. Ndio habari njema hiyo. Habari njema ni kwamba hiyo ya ukweli, yaani ukweli hata kama unauma. Mwanafunzi anatakiwa asome, ateseke, aumie, ndipo afaulu mtihani. Kwa hiyo ukweli sio yani vitu laina hivi kwamba umeambiwa umepata A masomo yako yote, kumbe hujasoma chochote. Yani mtu anayekudanganya namna hiyo akakuwekea masi nyingi wakati hujasoma, uende ukalalamike mwalimu kwa kuja hapo niwekea hii, hapana. Hii si stahili kwa kweli. Yaani manako ukweli ni lazima uone. Mkawaambie watu ukweli, sio kuwadanganya. Sio kuwadanganya. Wewe unaona kabisa mtu alizaliwa amelemaa, yaani ni mlemavu kutoka kuzaliwa. Unataka kudanganya kwamba mtu atakuponya na utatembea vizuri na gongo lako utaliacha. Usiwadanganye watu hivi. Waambie ukweli kwamba bwana ukweli jinsi ninavyokuona. Yaani jinsi ulivyozaliwa hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuona. Sasa kama unazunguka kuomba katika hali hiyo, ndio mwenyewe tutamwomba tu akupe nguvu ya kukabiliana na hali hiyo ya ulemavu wako. Kupambana na hali yako na sisi tutakuombea. Tusaidiane. Sio kumdanganya wewe mimi nitakuponya leo hii kwa jina la Yesu, wewe utaacha Mungu na utatembea vizuri. Huo ni uongo. Mkawa ndio watu ukweli. Habari hiyo ndio habari njema ukweli. Lakini habari njema pia inatupeleka kwenye swala la amani. Mkarubini amani. Amani ni habari njema. Peace is the highest good of human being. Peace is the highest good of human being. Watu tusipokuwa katika amani, maisha hayanoni. Yaani hakuna maisha. Amani ndio inatufanya sisi tuishi kwa furaha. Takatifu Augustino alitoa definition ya amani. Alieleza maana ya amani ni kitu gani. Kwa Kiluguru yeye alitumia neno peace is the tranquility of order. Kwa lugha yetu sisi wa Luguru, tranquility of order. Yaani utulivu uliopo katika taratibu zote yenye zinazochangamana. Sio katika jambo moja. Amani inadai mambo mengi. Tranquility of order. Yaani
watu wawe na tranquility of order. Yani sio kuwa na amani na wenzake tu, kuwa na amani pia na viumbe, wanyama, kuwa na amani na watu wanaotii wanyama bila huruma. Unamkosesha haki, unanyima haki. Kuna haki za wanyama pia, nafahamu. Kuna mazingira, utunzaji wa mazingira. Mwezi Julai tulikuwa na mkutano wa BESEA kujadili kuhusu athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira na namna ya kupambana na hali hiyo. Kama tunapozungumzia peace au amani, ni tranquility of order, yaani utulivu uliopo katika katika mambo mengi. Maana yake tunapochoma choma moto ovyo makoni, tunapokata kata miti ovyo bila utaratibu, kutupa matakataka ovyo, tunaharibu ile tranquility of order. Na order ikivurugika, si miti tu inayoteketea au nini, lakini binadamu pia atateseka kutokana na uharibifu wa mazingira. Kumbe mashemasi mwe wa Mungu, mwe wa jumbe wa kutangaza habari njema ya amani. Amani ni habari njema kwa sababu inaletea utulivu katika jamii. Lakini jambo lingine ni kwenda kwa kuhubiria habari njema ya matumaini. Watu wengi siku hizi wanakata tamaa ya maisha kwa sababu ya matatizo ya kiuchumi, kwa sababu ya matatizo ya magonjwa mbalimbali, na kwa sababu nyinginezo nyingi. Watu wanakata tamaa, wanahitaji watu wakuwatia moyo, kuwatia matumaini. Ni kazi yenu mashemasi kuwatia watu matumaini. Seneca aliwahi kusema kwamba binadamu anakumbana na changamoto nyingi katika maisha, na kwa kweli kuna changamoto nyingine mtu haoni, yani anaona giza, yani haoni suluhu yake, haoni. Kwa hiyo kama mtu haoni suluhu ya matatizo ya changamoto, kwa kawaida watu tunalegea haraka sana na kukata tamaa. Kwa hiyo mashemasi mkawa huduma ambayo njema ya kuwapa watu matumaini, na mwisho kuwahubiria watu habari njema, kuwahubiria watu habari njema ya wokovu, juu ya wokovu wao na ndugu zao. Huo ndio wajibu wenu kama mashemasi wa Mungu ambao wanahitajika sana katika jamii yetu ya siku hizi, kama tulivyoambiwa na somo la kwanza na somo la pili, wakionyesha uhitaji wa wahudumu katika maisha katika jamii zetu, na kwamba sifa hizo sasa mnazo, na ndio maana leo mmeshachaguliwa na mtapewa daraja la ushemasi, mkatoe huduma hizo za kiroho kwa watu. Hayo ndio tunayo kuwaombea. Tumsifu Yesu Kristo.